Ya leo ni siku ya sita kikosi cha mabingwa Simba Sports Club kikiwa huko Morocco kikijiandaa na msimu ambao unakuja, na sajili zote ambazo zimesajiliwa na klabu ya Simba zote zimewasili Morocco na kocha ameweza kuridhishwa na kiwango bora ambacho cha wachezaji ambao ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba. Maingizo mapya ambayo yameingia katika kikosi hicho basi anaweza kuleta chachu kubwa, na kocha anabaki anafurahi kuona kikosi hicho kinajikita zaidi na kuweza kufanya vizuri katika msimu ambao unakuja. Na leo tunaweza kumuona Yusuph MHILU akiwa na kikosi cha mabingwa Simba Sports Club huko Morocco, na licha ya mgogoro ambao unaendelea, lakini mchezaji huyo akili yake na nguvu zake ameweza kuziwekeza katika klabu yake mpya ya Simba Sports Club, na kocha Kocha Gomez da Rosa ameweza kuridhishwa na kiwango bora cha mchezaji huyo, na ndio maana ameweza kusajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club. Na wachezaji ambao ameweza kusajiliwa na Simba ambao wa kigeni pamoja na wazawa wote wameshawasili Morocco na wapo muda tu tangu day one na wanafanya mazoezi, na maingizo hayo mapya ambayo kocha Kocha Gomez da Rosa mengine amependekeza, lakini mengine ni uboreshaji wa kikosi hicho cha Simba kuadilisha hili kubwa la usajili kwa viongozi wa Simba pamoja na safu nzima ya usajili ya klabu ya Simba Sports Club. Simba ina mipango mingi, wakiwa naendelea na mipango hiyo basi wataweza kufanya michezo ya majaribio ili kuweza kuona muunganiko wa kikosi ambacho kwa sasa kitaweza kuwa ni kikosi bora kwa jinsi ambavyo ukikitazama unaweza kusema kuwa hawa Simba kuelekea katika msimu ambao unakuja basi hawatoweza kufungwa kuweza kukamilika kila idara. Kinachosubiriwa ni kuweza kufanya majaribio na kocha kujiridhisha zaidi kwa michezo ya kirafiki na kuweza kutambua ni kikosi gani ambacho ataweza kukianzisha na kitaweza kuwa ni kikosi bora kuelekea katika msimu ambao unakuja. Simba amejikita Morocco wakiwa bora, wakiwa na wachezaji wao, Yusuph MHILU akionyesha tabasamu la furaha akiwa na kikosi bora cha Simba Sports Club. Ya bwana, usisahau kusubscribe.